Mimi pande ile nyingine mimi wakanikalia chapati. Lakini na mimi nikawasho sio yule anaweza kuhangaishwa. Nilipelekana na wao paka wakasarenda. Na wakasema hatumtambui Aisha Jumwa. Nikasema kama hunitambui mara moja, mimi sikutambui mara kumi. Na kwa sababu hiyo mimi pia nikatafuta nyumba. Iko wapi? Iko hapa, inaitwa UDA. Na kwa sababu tunasafiri katika meli hiyo, nataka hapa London Ward ndo tuanze kujifunza vile UDA itaenda kuuzwa Kenya nzima. Saluti yetu lazima isikike. Kwa hivyo tukisema UDA tunasema wheelbarrow. Tukisema wheelbarrow tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Kwa sababu kwa ballot paper tutakuta wheelbarrow. Hatuwezi kukuta hustler. Lakini hustler hivi sasa kwa sababu tuko naye na kwa sababu bado tunatengeneza maneno ya kuweka watu wote pamoja kwa wheelbarrow. Lakini London Ward tutaenda ku sasa hii London Ward is not a litmus test. Naogopa kusema hivyo because Raila ilimchanganya kule Msambweni. Lakini wacha niseme kwa sababu tutaenda kufanya hivyo on 4th. Kwa hivyo tukisema UDA tunasema na tukisema wheelbarrow tunasema aya twende mbili tu UDA wheelbarrow UDA wheelbarrow. Sasa tunaenda hivyo sawa sawa. Mimi nataka nimpongeze sana my sister the incoming governor of Nakuru County, Mheshimiwa Senator Susan Kihika, kwa hii kazi yote ambayo ameifanya. Na ndugu yangu pale, ndugu yangu Nziuki Washira, nataka kwanza simame. Kwanza anakaa mtu wa kuchapa kazi. Unajua kuna ile mtu anakupozia na unajua huyu anapiga kazi either huku ama kule ama vipi. Kwa hivyo mimi nataka nimemwangalia huyu kutoka nilipoingia nikajua huyu kijana anachapa kazi. Na unaangalia generali pale vile anakokuangalia unajua hawa wakishikana hawa kazi itafanyika, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka nikupe moyo na nikutie moyo kwamba hasla vile wanavyotuambia, sijui sisi tunatengeneza narrative ambayo sijui nini ni hiyo ni yao. Sisi tunasema tunampea kijana wa bodaboda, mama mboga, wa kinyozi, wale wote makanga, wale wote ambao wako chini, kwamba siku moja inawezekana katika inji ukawa mtu mtajika. That is the narrative. Lakini watu wanasema oh mnaanza kuweka fujo, oh mnasema hivi, mnasema hivi. Nakwambia kama inawa irritate, haki ya Mungu mtaingia kwa chupa mnyoshe miguu. Because hiyo hatutaiacha. Hata mkileta bill parliament tutaongea. Na unajua sisi hatutaongea peke yetu, tutaongea na watu wa taifa la Kenya. Kwa hivyo nataka nikutie nguvu. Na niwaambie hawa wakale ambao leo tumekutana nao. Katika Biblia, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:11. Unasema shikilia sana ulicho nacho asije mwingine akakichukua. Na hayo sio maneno yangu. Mimi Aisha Juma nimetoka Coast. Na nataka niwaambie wale ambao walikuwa wanajifanya wao ndio wanaume kule Coast, saa hii wamekosa bearing. Kwa sababu mimi nimeamua kuingia mimi na watu wote wa Coast kwa William Samoe Ruto. Na tukasema liwe liwalo, wafanye chenye watafanya, lakini kunaye Mungu anayeweza. Na sisi hatutavunjika moyo. Sasa wakale, kama sisi tumeshikilia,
nyinyi munasemaje? Shikilieni sana mulicho nacho. Mulicho nacho ni William Samoe Ruto. Unajua kila soko halikosi mwenda wazimu. Lakini mwenda wazimu akipita akiwa anapiga kelele, soko ufungwa. Kazi lazima iendelee, si ndio? Kwa hivyo hata huko kwa wakale kuna mwandazimu mmoja mmoja anajifanya ati naye anaongea ongea sijui nini. Tunasema huyo mumwangalie tu, lakini sisi our focus ni William Samoei Ruto. Tunaelewana? Niwaambie hii London Ward. Hii London Ward. Mukitaka muharibu equation ya 2022 ni huyu Njuki anguke. Mujue hapa kuna Susan anataka kuwa gavana. Kuna Liz pale anataka kuwa women rep. Kuna Ngunjiri pale ni MP wetu. Kuna William Samoei Ruto ni rais wetu. Kwa hivyo tukikosea mahesabu hapa tumeharibu hiyo lineup. Kwa hivyo kama tulikuwa hatujui, hiyo ndiyo kitu ambayo tukitoka hapa leo tubadilishe misemo huko mahali tunakoenda. Tunasema tunaenda na formula ya Kendall. Kendall moja ambayo iko hapa leo ikitoka nje inawakisha nyingine. Light inakuwa brighter. Tunaelewana? Si michezo. Huu si mchezo. Niliona juzi hata county commissioner ametoka kukampen. Ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi county commissioner kutoka kukampen? Nataka niwaambie ndugu zangu wakale, na mimi nikiwaona, bahati mbaya mimi najua nishabebwa. Lakini kama ningelikuwa naweza bebwa tena, kama ile story yetu ya kule Beijing ingepita, mimi ningebebwa na mkale. Maana nimeingia mzima mzima bila samahani wala tafadhali. Lakini ubaya ile yetu kule Beijing, hata kama tulingangana tukasema mwanamke aweza kuwa na mpango wa kando nyumbani na akawa na mpango wa kando, hiyo ilizama. Lakini kama ingepita, mpango wa kando wangu ungekuwa mkale bila tafadhali. Tunaelewana eh? Kwa hivyo mimi nawapenda wakale, na mimi nashirikiana na wao, na mimi nataka makamu wa rais. Unajua hawa wote ambao wanatajatajwa hawa wako mbali sana na lango la State House. Yule ambaye amenifikia karibu ni mtu anaitwa Dr. William Ruto. Tukimsukuma kidogo lango litafunguka na ataingia. Tuna imani hiyo, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, sisi tumesema tumeshaingia na hatushuki. Na hao wengine tukiwaona tunawaambia tukutane bandarini. Si ndio? Kwa hivyo mimi ndugu zangu wakale sitaongea, manake mumeongeleshwa. Kila jambo linalostahili kuambiwa nyinyi leo mumeambiwa hapa. Hii dunia ama hii Kenya ni ngumu sana kwa William Ruto. Kwa William Ruto katika serikali hii imekuwa kazi ngumu sana. Hakuna mwingine angetamani kuwa. Lakini na yeye amejikaza. Tunasema amejikaza kiume. Mtoto wa kiume ni kujituma bwana. Hii nchi ya Kenya Ruto ameikanyaga. Hawa wengine hawa mikila naona kila kisimama, sijui nani ni support nani. Kama hujiamini mwenzangu, give way. Wewe kila ukisimama utafuti kura kwa wananchi, wewe Raila ni support mimi. Ruto ni support mimi. Mwanamume ni kujituma na kujikaza kama mwanaume. Si ukae kitunguu kitunguu hapa. Alafu unasema unataka kuwa rais katika inchi. Haiwezekani. Juzi niliona walishikana, wanasema hii ni third force. Sasa wale kama hata mimi hawezi kunishinda. Unajua mimi am more popular than hao wengine wote hao wanne hao. Sasa hii Kenya, wengine wameishia Western peke yake hawasongi. Mwingine yako hapo Kabarak hasongi. Kwanza kaunti yake BBI ikaanguka, sijui atasema nini huko, hatuelewi. Sasa kama kaunti moja tu imekushinda, sisi hapa milioni 47 utatuweza wapi bwana?
watu Mungu katuumba sisi utatuweza wapi? Eh?